Ni muda mrefu sana Sabrina. Sijaiona sura yako. Barua nyingi niliziandika nikapeleka kwa upepo uzilete kwako, lakini zote ulizipuuzia Sabrina. Nilijaribu kupigia simu wala hata usikie salamu yangu au hata kilio cha mwanao Marcelina, lakini hukutaka kusikia, hukupokea Sabrina. Ukakata simu kwa jeuri kama mtu aliyekuwa anakata ukumbusho wa mateso. Sabrina, umeniumiza. Nimechakaa. Nimekuwa kivuli cha ule mtu aliyekuwa anamkumbatia kwa mapenzi moto moto. Nikikumbuka zile meseji zako mbili, zile za mwisho kabisa, najikunyata kama mtoto aliyeachwa uchi na dunia. Moyoni nalia, mwili unatetemeka. Sijui Sabrina. Sikujua Sabrina. Sikujua kwamba siku moja utanitukana, ukiniita bwege, ukiniita fisi kongwe, ukaniambia hizi zetu hazifanani. Nilipoyasoma maneno hayo, chozi likanidondoka moja kwa moja kwenye kioo cha simu yangu. Simu ilikuwa ni kama vile imetema machozi pamoja na mimi. Nilirusha chini kwa nguvu, nikataka kuikanyaga kabisa simu yangu, lakini kabla sijashusha mguu wangu, simu ikaanza kuimba wimbo wa Jose Chameleone, Mama Neema. Nikajua tu ujumbe mwingine ulikuwa unakuja. Ulinimaliza kabisa. Ukaniambia usinifuatilie, kila mtu aishi kivyake. Ukiniandama nitakufanyia kitu kibaya sana, hutanisahau. Sabrina, nini zaidi cha utakachonifanyia? Nini zaidi ya hiki ulichonifanyia? Nini Sabrina? Kama ni kuniua njoo basi unimalizie. Maana hii maumivu ni kama vile kifo kinachonyonya roho yangu kidogo kidogo. Je, umesahau kabisa tulivyoota ndoto zetu pamoja? Msikilizaji wangu, unajua katika dunia mapenzi kuna wale wanaopenda bila kipimo na wale wanaosahau haraka. Hii ni simulizi ya Baba Marcelina. Kabla hujamlamu mtu kwa kunyamaza, jaribu kwanza kusikiliza kilio chake kisichosikika. Wapo wanaume wanapenda kimya kimya, wakiishiwa wananyamazishwa, wakizama wanasaulika, lakini mioyo yao huendelea kupiga kwa wale waliowapenda kiukweli. Hii ni barua ya mtu mmoja, mwanaume wa kawaida kabisa, aliyependa kwa dhati akatupwa kikatili. Na leo anasema neno moja tu: salamu zangu kwako Sabrina. Barua inaendelea. Je, umesahau kabisa tulivyoota ndoto zetu pamoja? Umesahau ahadi zako pale uliposema katika shida, katika raha nitakuwa na wewe? Sabrina, umesahau? Kibarua kidogo cha udereva kilitulisha. Tulivaa, tulikula, tulilala. Tuliishi kwa amani na furaha isiyo na pesa nyingi, lakini ilikuwa ni ya dhati. Nilipoachishwa kazi, ulikuwa ni wa kwanza kunigeuka Sabrina. Niligeuka kwa mzigo kwako. Hivi kweli ulikuwa unayapenda maisha au ulikuwa unanipenda mimi? Sasa najua fika Sabrina, ulinipenda kwa hali na sio kwa moyo. Leo nakusalimia kutoka hapa nilipo kwenye nyumba ya vumbi, nikiwa nimebeba mzigo wa Marcelina mgongoni mwangu, binti yetu ambaye ulimwacha bila huruma. Akilia ni mimi ninayembembeleza, akisikia njaa ni mimi ninayetafuta hata korosho tu ya kutuliza tumbo lake. Nimekuwa baba na mama kwa wakati mmoja. Nimekuwa rafiki na mlezi wake. Nimekuwa kila kitu kwa Marcelina, pasipo hata msaada wa nusu neno kutoka kwako Sabrina. Sabrina, umeniacha, umeninyanyasa, lakini bado nakusalimia. Naomba salamu zangu hizi kufikie popote ulipo, katika magari unayopanda sasa, katika hoteli unazokula, katika maisha ya raha uliochagua badala yetu. Salamu hizi Sabrina zikukumbusha kuwa kuna mtu mahali hapa aliyekupenda kwa moyo usiokuwa na hila, mtu aliyekusamehe hata kabla hujaomba msamaha. Namalizia kwa kusema na kuombea maisha mema Sabrina, na kuombea baraka, na naendelea kujiganga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama ipo siku nyota zetu zitakutana tena, labda Marcelina atakuwa ni shahidi wa kile nilichokipigania.
Kwa sasa pokea salamu zangu Sabrina, kutoka kwa baba Marcelina, aliyebaki na kumbukumbu zako na upendo usiokuwa na thamani tena mbele zako. Kumbukumbu zako zinanitesa sana Sabrina. Nakumbuka enzi zile tulikuwa tumeishi kwenye kichumba chetu cha kupangisha. Mabati hapa yalikuwa usiku, mvua ikinyesha. Tulikuwa tunakumbatiana kitandani, nikikusikia ukisema bora nife nawe kwenye hii nyumba masikini kuliko kuishi kwa tajiri bila upendo. Sabrina, ulikuwa malaika wangu, ulikuwa mwanga wa maisha yangu ya giza. Leo hii umekuwa mwiba, umekuwa maumivu yasiyotibika Sabrina. Unakumbuka pale tulipokwenda picnic pale kwenye bustani ya Mwembe Tayari? Tulicheka kama watoto. Tulitengeneza ndoto zetu hapo, nyumba yetu ya ndoto, watoto wetu wawili, maisha ya amani. Leo ndoto zile zimechomwa moto, zimegeuka kuwa majivu yanayoruka hewani. Mimi na Marcelina tumebaki tukiapuliza majivu yale kila siku, kujaribu kuiunda tena picha ya furaha uliyoiua. Marcelina, binti yetu mdogo, anauliza, baba, mama yuko wapi? Nimjibu vipi Sabrina? Nimwambie nini? Kwamba mama yake alikuwa amechagua pesa badala yetu? Kwamba mama yake alitufuta kama mtu anavyofuta uchafu miguuni? Mara nyingine namwambia mama yupo safarini mpenzi wangu, atarudi. Kumbe nafsi yangu inajua safari yako ni ya maisha yote na huenda utarudi tena. Sabrina, nakumbuka jinsi ulivyokuwa ukiniangalia. Macho yako yalikuwa taa zangu. Leo hii ninapokuwa naangalia macho yangu mwenyewe kwenye kioo, naona kivuli cha mtu aliyekufa moyo. Nilipokupigia simu mara ya mwisho nilikuwa nataka kuomba kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu Sabrina, si pesa, si mali. Ilikuwa ni upendo wa mama kwa mwanao. Lakini hata hilo ulikataa kwa matusi makali kama upanga wa moto. Ulisema nisiweke kikwazo kwenye maisha yako mapya ya anasa. Nikajiuliza, labda nilikosea mahali. Labda sikukupenda vya kutosha. Labda sikukupa kile ulichokuwa unakihitaji. Lakini moyo wangu unajibu moja tu. Nilikupenda kwa kadri ya uwezo wangu wa kibinadamu. Na mapenzi ya kweli hayatakiwi kupimwa kwa mizani ya pesa au starehe. Sabrina, ulinibwaga kama furushi, lakini sijakubwaga katika sara zangu. Bado nakutaja. Bado nakutakia mema Sabrina. Maisha haya yamenifundisha kama mapenzi ya kweli hayatafutwa na matusi, hayafutwi na dharau, hayafi kwa kukataliwa. Yanabakia ndani kama alama ya kuchoma moyoni, kama kovu linaloonyesha kwamba niliwahi kupenda bila masharti. Sabrina, hata leo nikikutana nawe barabarani, ningekusalimia kwa tabasamu dhaifu na ningeendelea mbele na maumivu yangu, kwa sababu najua Mungu alinipa moyo wa kupenda na sio moyo wa kulipa kisasi. Nakutakia heri katika maisha yako mapya Sabrina. Nakutakia amani. Na namwomba Mungu kama kuna siku nyingine maishani akupatie busara zaidi ya hii ulionayo sasa. Na kwa Marcelina, binti yetu mpendwa, nitapigana kwa ajili yake. Nitahakikisha napata angalau chembe ya furaha, ile furaha uliyoikanyaga ulipoondoka. Kwa sasa naondoka kwenye ukurasa wa maumivu kwa maneno haya machache. Salamu zangu kwako Sabrina, kutoka kwa baba Marcelina, mtu aliyekupenda zaidi ya alivyojipenda yeye mwenyewe. Salamu zangu zikufikia hapo ulipo Sabrina. Sabrina, siku nyingine nilijikuta naongea na ukuta. Sikujua kama nilikuwa nakuambia maneno haya moyoni au nilikuwa najipumbaza tu ili nisilie mbele ya Marcelina. Nimefika mahali pa kujiuliza kama uliniangusha au kama nilikuwa nimejiachia mno. Nilijitoa kila nilichokuwa nacho, lakini sasa nimejifunza mapenzi bila mipaka huumiza bila kikomo.
Nakumbuka siku ya kuzaliwa kwako nilinunua maua 4 ya waridi kwa pesa ya mwisho kabisa mfukoni. Wewe ulikuwa na furaha. Ulinikumbatia kama niliyekuwa nimekushindia dunia nzima. Leo hii nikinunua maua ni kwa ajili ya kaburi la matumaini. Mara nyingine usiku namkumbatia Marcelina akiwa amelala. Machozi yangu yanadondoka kwenye nywele zake. Anatikisa uso, anafikiria ni matone ya mvua, lakini sivyo, ni mvua ya machozi ya baba yake. Namwombea kwa Mungu awe binti wa nguvu, asiwe na chuki moyoni. Nimemwambia, mama yako ni sehemu ya historia yetu, usimchukie. Kwa sababu siwezi kuruhusu Marcelina kuwe na sumu ile ile ulioniwekea mimi. Nimekubali sasa Sabrina. Mapenzi haya hayatarudi. Na mimi sitayasubiri tena. Lakini sauti yako bado inaniamsha usiku nikiwa ndotoni. Maneno yako yamekuwa ni kama alama ya moto kwenye moyo wangu. Lakini siku moja nitaponyeka. Siku moja nitakuwa mtu mpya. Sio kwa sababu nilikusahau, hapana, bali kwa sababu niliamua kujisamehe. Nitatembea na Marcelina shuleni. Nitamshika mkono na nitamwambia hata kama mama yupo, baba yako ataamua kufa akiwa na tabasamu. Kwa sababu upendo wangu ukufa ulibadilika kuwa nguvu mpya ya maisha. Sabrina, namaliza salamu zangu leo, sio kwa uchungu tena, bali kwa amani. Nimekubali, nimevumilia, na sasa ninasonga mbele. Salamu zangu kwako Sabrina, kutoka kwa Marcelina aliyekupenda akaumizwa, lakini sasa najifunza kupenda tena bila kuumia. Barua ya kesho kwa Marcelina. Sabrina, leo ni siku nyingine yenye ukimya mwingi. Ni Jumamosi. Nyumba yetu hii, nyumba ya vyumba viwili, imetulia sana. Hata upepo wa mchana wa jua haugusi dirisha kwa kasi kama ilivyokuwa zamani. Marcelina yuko nje anacheza peke yake. Ana tabia nyingi sana zako. Anatabasamu, akitabasamu ni wewe kabisa. Na hapo ndipo moyo wangu hupanuka, ukivunjika tena kimya kimya. Leo nimekaa na daftari hapa. Nimeandika barua, lakini sio kwako tena Sabrina. Barua hii ni kwa Marcelina. Mwanangu Marcelina, siku moja utasoma hii barua na utagundua kwamba hata wanaume hulia na baba yako ni mmoja wao. Utakumbuka sana sura ya mama yako, lakini moyo wako utamuulizia siku moja, na wakati huo nataka uwe tayari. Mama yako hakuwa mchawi wala malaika. Alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, aliyekosea, akakosea zaidi, lakini bado alibaki kuwa sehemu ya hadithi yetu. Jana usiku Marcelina alikuja kitandani. Alijibanza kifuani mwangu kama zamani, kisha kwa sauti ya chini kanong'ona, "Baba, kama mama angerudi, ungemkubali?" Swali hilo lilinichana moyo kama sindano ya moto. Sikutaka hata kumjibu kwa haraka. Nilimkumbatia nikambembeleza nikasema, "Baba hawezi kuishi na chuki. Mpenzi wangu, maisha ni marefu mno kwa kubeba sumu moyoni." Sabrina, umenifundisha kitu kimoja kikubwa. Mapenzi sio lazima yawe pamoja hadi mwisho, lakini yakitoka moyoni huishi daima. Nimekuwa nikijifunza kupenda kwa namna mpya sasa. Kupenda kwa ukimya. Kupenda kwa kumwachia mtu aishi atakavyo, lakini bado ukimwombea kwa Mungu bila kujua. Leo hii naenda sokoni. Natafuta nguo mpya ya shule kwa Marcelina. Pia najaribu kuomba kazi ya usafi karibu na stendi. Maisha sio rahisi, lakini siogopi tena. Nimevua ngozi ya mtu asiyejiamini. Nimevaa nguvu mpya, ile inayosema nilikosewa, lakini sitakuwa mkosaji wa roho yangu. Sabrina, barua hii ya leo sio kukulilia tena. Ni barua ya kukushukuru. Kwa sababu bila wewe nisingejua ukubwa wa moyo wangu. Nisingejua kuwa mwanaume anaweza kuanguka
akavunjika vipande vipande na bado akaamka tena asubuhi na tabasamu lenye vidonda. Asante kwa kuniacha. Asante kwa kunifundisha kuishi na maumivu. Asante kwa kuniandalia nafasi ya kujijua upya. Na kama siku moja utapita karibu na nyumba hii, ukasikia sauti ya mtoto akicheka, usijishuku sana. Ni Marcelina. Anacheka kwa niaba yetu wote. Kwa sasa, hii ndo salamu yangu ya mwisho kwako. Salamu ya mtu ambaye alikupenda sana, akateseka sana, na sasa amesamehe kabisa Sabrina. Amesamehe kabisa Sabrina. Usiku wa jana nilikuota tena Sabrina. Ulikuwa umevalia ile gauni jeupe la harusi, ile siku tuliyopiga picha mbele ya msalaba wa kijiji. Ndoto ulinicheka. Ulinikimbilia huku unaniita kwa sauti laini, baba Marcelina njooni. Lakini nilipokuwa nataka kukumbatia, ulipotea kama kivuli cha jua linapokuwa limetua. Niliamka na machozi Sabrina, lakini nilitabasamu pia kwa sababu sasa najua mioyo inaumia. Ndiyo, mioyo inayojifunza kupenda kweli. Sabrina, labda ulikuwa ni wa maisha yangu ya kwanza. Labda ulikuwa sehemu ya somo langu mimi. Na sasa hivi maisha yananipa jukumu kubwa sana la kumlea Marcelina, kumfundisha kupenda hata pale anapoumizwa. Ninaahidi mbele ya mwanga wa mwezi huu, sitamwacha Marcelina atembee gizani. Sitamfundisha chuki. Sitamfundisha kulipiza kisasi. Nitampenda kwa niaba ya wote wawili. Mwanangu Marcelina, siku moja utagundua kuwa maisha si hadithi za kusimuliwa tu. Maisha ni vita vya ndani, kati ya kusamehe na kubeba uchungu. Na leo babako amechagua kusamehe, kwa sababu msamaha ni uhuru. Na upendo wa kweli hushinda hata maumivu makali zaidi. Sabrina, hutajua labda, lakini kila siku nikimwona Marcelina, naona picha yako kwenye uso wake. Na hiyo picha inanifundisha kwamba sehemu ya upendo haifi hata kama mwili haupo karibu. Leo nasimama imara, nikiwa nimevaa majeraha yangu kama medali ya ushindi. Ninakushukuru tena. Ninakuombea tena. Na sasa ninasema kwa sauti ya upole, kwa heri Sabrina. Kwa heri ni maumivu. Kwa heri ni kumbukumbu mbaya. Leo nimeandika mwisho wa barua hii, si kwa kalamu ya kulia, bali kwa kalamu ya msamaha. Nami naendelea mbele, mimi na Marcelina, tukiimba wimbo mpya wa matumaini. Na hii ndio ilikuwa barua yangu. Barua ya moyo wangu kwa Sabrina. Barua ya upendo. Barua ya maumivu. Barua ya msamaha. Maisha haya yanaweza kutupeleka njia tusizotarajia, lakini mioyo yetu waga inabeba kumbukumbu zilizotuuma na zilizotufundisha. Kama umewahi kupenda, kama umewahi kuachwa, kama umewahi kulia kimya usiku, basi najua umenisikia. Najua umeelewa. Na kama kuna jambo moja la kujifunza kutoka kwenye barua hii, basi ni hili: upendo wa kweli haupotei, hubadilika tu. Na ukisamehe, unakuwa huru. Asante kwa kusikiliza. Asante kwa kuishi simulizi hii pamoja nami. Na usisahau, mtu anayesamehe hachoki, anashinda kwa utulivu. Sauti uliyopata kuisikia katika barua hii ni ya kwangu mimi, Director ON. Na simulizi hii fupi ya salamu zangu kwako Sabrina imeandaliwa kwa udhamini mkubwa wa DJ Toto Michelle, anayepatikana nchini Marekani akifanya kazi zake ndani ya nchi ya Marekani na Canada. Ni the International Emergency DJ Toto Michelle, anayefanya shughuli za kupiga muziki katika shughuli mbalimbali kama vile masherehe, birthday parties, misibani na sehemu zote ambazo zinahitaji muziki. Basi kama unapatikana maeneo hayo ya Marekani na Canada, basi unaweza kumpata DJ Toto Michelle akakushushia burudani moja ya kufa mtu, burudani moto moto ya kukata na shoka.
Basi mimi na wewe tukutane tena katika simulizi nyingine ndani ya YouTube channel ya mdhamini wetu mkuu DJ Toto Michel, ikienda kwa jina la DJ Toto Michel. Hakikisha umesubscribe kupata vitu konki na vitamu sana kutoka kwa mtaalamu wetu DJ Toto Michel. Mpaka wakati ujao, sina la ziada. Tumsikilize mdhamini wetu. Chief Executive Officer DJ Toto Michel, the international emergency DJ in the United States of America and around the world. Ndiye DJ namba moja America nzima. Akiwa kwenye show yoyote anawasha moto mkali ambao usimiki. Anafanya show zote kama vile bridal shower, wedding, birthday party, graduation, naming ceremonies na nyingine nyingi zaidi. Anapiga mziki United States of America na Canada. Ukimitaji popote duniani na mkielewana bei anafika kwa haraka. Atashuka na ngoma nzito na kurusha fumbi kwa mziki anaopiga. Fanya booking yako sasa kwa kupitia namba +164 57805386 au kupitia email yake totomichel@mail.com. Pia unaweza kutazama video zake kupitia YouTube channel yake ya DJ Toto Michel.